wanapo huwa anajifanyia kazi na huwa anasafirisha watoto wenye wameibiwa Tanzania. Kwanza nipe hiyo dawa nimepata ukiongea naye. Nipe hiyo dawa. Nitajua ndio mimi mama. Nimekuambia unipe dawa. Utanipea hapo nipe. Sawa. Mwanangu atanitambua. Anaacha kio amenipiga na anaenda. Atanikanyaga kutema. Atusahau kabisa. Aende kienda. Asema nimemuua. Nimemfunga hata wewe kutema. Asahau na hiyo kabisa. Several times, you are not here.
bibi yangu anaacha heshima, bibi yangu ana nini, nimeingia, ungeniambia kaa chini, ungeniacha nikae chini, hata sioni nitakaa wapi. Nikaribisha uniambie, ndio nikuambie mimi ni fulani fulani, na nataka hivi, nataka hivi. Sio ati hivyo ndio unaniambia, mimi nakuuliza vizuri sana, wewe ni mzuri wake, mimi mwenye unaitwa nani? Bora kwa sababu anaendesha kwa trailer. Sasa ikuambia bosi yake ni mwanamke ama mwanaume? Bora ukule na ulale. Wewe unaangalia mwanako ameandikwa na nani? Ama umwambie na kwa bosi wako utanipea in case kama kitu kitafanyika na ukosekane na simu nitakutafuta. Kwa nini nimuuliza na yeye anatafuta? Si kazi ya bwana ni kutafuta. Okay, in short. Bwanako huwa ananifanyia kazi na huwa anasafirisha watoto wenye wameibiwa. Mwanangu anasafirisha mahindi na najua kazi unasema. Tena anasafirisha mahindi na maharagwe. Hajawahi safirisha watoto? Hapana. Uko shua? Na huwa anapatia hiyo msibaraka wapi? Mimi kazi zake nitajua aje. Tuwazane na hiyo ile kitu imeleta hapa. Atakujua mtoto hapa. Kwa nini umeanisha vitu zake? Na nimekupata ukiongea huku, nimekwanza nimekuja nikasimama hapa sana. Baada ya huyu Joji hata nimehisi dawa dawa. Wewe una nguvu na nini? Nipe dawa. Dawa gani ina nguvu na nini? So nimeenda mwenyewe. Ndio nikuelezee mimi nani na unijue in and out, because mimi si mtoto utashinda kuniuliza maswali. Nimekwambia kitu ya kwanza nataka mtoto. Na kitu ya pili, bwana yako ni boss, ni fanya kazi wangu, mimi ni boss. Okay, in short, mimi ndio mama Shifuna. Sawa, mama Shifuna. Na si ulikufa? Mama Shifuna alikufa wacha kudanganya. Ulinyua. Maana mama Shifuna alikufa na mimi ndio replacement yake. Wewe. Sasa wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe utoshi. Mimi ndio replacement. Kijani walikuject. Niko na nguvu mingi sana. Hata kama huku ndio nafanya. Unaona wakati huku natoa hizo nguvu. Nilikuwa hapa na kitu ungeniona. Wewe ulitulikuwa. So ndio maana hata mwenye umejaribu kuchukua mtoto ukapelekea bosi wangu mwenye alikuwa ameniajiri, nilijua. So ile kitu nimekuambia, nataka mtoto na sitaki maswali mingi. Kwanza nipe hiyo dawa nimepata ukiongea naye. Nipe hiyo dawa. Nitajua jume ni mamichi. Nimekuambia unipe dawa. Utanipea hapo unipe. Sawa. So, ile kitu nataka. Na ile kitu nakuambia. Hii dawa itafanya. Hii dawa ya ulimwaka kwa hii rumba itafanya. Na mai ulipeleka mtoto. Nataka mtoto. Mimi nataka mtoto. Kwa situlia naona na Joji, utanisafirishia watoto lakini familia yako sitakusa. Lakini wewe umeenda umeekewa nguvu, mimi mwenyewe sijakufa. Nguvu zangu mwenye atakufanya nacho kazi labda akuje aweke mchanga kwa mwili yangu. Ngoja. Wacha nikwambie. Kukuja mwili yangu anafanya hii kazi. Yes. Tangu lini? Wewe ulikuwa unakula chakula ni nyumba utaishi nyumba smart. Tangu lini? Nyumba smart hivi utaishi na mtu hapa na roda. Yes. Nyumba smart hivi utaishi na mtu. Mahindi tumeishi na yeye miaka 10. Amekuletea hiyo mahindi kabila na maraka. Ushaiona? Wewe hezi kuwa. Ushaiona? Ngojea ushaiona. Mbona alikuwa anazusha sana nasikia anauza mboga. Ndio hiyo sababu alikuwa anazusha juu. Anajua vizuri mimi ndio bosi wake. Na either mimi ndio nilikuwa nimeletewa mtoto, nimeletewa mtoto cause hata huyo mwanamke amekuandika. Wacha nikwambie. Hakuna siku atapata mtoto usipokuwa apitie kwangu. Na ndio maana mama ulijaribu kuuza mtoto wako ukapatikana. Ungetaka kuuza mtoto ukenitafuta? Yaani tunaishi na George hizo miaka zote. Wacha kujiuliza maswali. Yaani naishi na George. Kwani ulikuwa wewe kazi yako ilikuwa kakaangu? Mwanaume inafaa akikuoa ujue anafanya kazi gani na akitoka anaenda wapi na wapi. Wakati anapanga safari, si unampigia simu anakosa kushika? Unajua kwa nini anakosa kushika? Ndio maana. Lakini akirudi kukupigia anakuambia, "Oh,
nilikuwa naongea na traffic kwa barabara, oh nilikuwa sijui juu anajuanga mali hiyo masaa anakuanga ameenda kupaki watoto kwa trailer waende disedi, unanielewa? So wacha kujisumbua. Na mimi sikupei mtoto, ngojea mtoto utanipea. Sikupei. Si ndio ingefanya mtoto akuje. Hii mtoto na ulinipa dawa yenye najua nikivuja unipee, mtoto wewe mwenyewe utanipeleka moja kwa moja mpaka mahali huo. Siwezi. Sikia mama, atukuje kupishana. Na sitaki jirani wajue juu nyumba nimeingia, hakuna mtu yote hapo karibu anasikiliza ni nini tunao. Nimekuambia vizuri, ungetaka kuishi na mtoto wako, ungenitafuta mimi. Pigia Joji simu mwambie. Joji siwezi mpigia simu. Mimi nimekuambia huyo mama umepelekea mtoto kuishi na mtoto wako. Hakuna kitu yenye anaweza fanya kama hajapitia kwangu. Na kutoka tuwatane, hakuna kitu yake inaendelea iko sawa. Si umejaribu na unaona nimejua. Ah, wewe na yeye nani ana nguvu nyingi? Mimi ndio niko na nguvu. Mimi huu hapa. Mimi. Siwaje basi wale tukifika mahali mtoto yupo. Wewe hauza tulikumaliza sijui bosi. Ulinimalizia wapi? Ulinimalizia wapi? Sasa wewe hata ukiangaliwa kutoka chini mpaka juu. Babu wanakaa wapi? Wanakaa wapi wao? Hata kuzunguka ili ukijiangalia uingia kwa nyumba yako ujue hapa hata kulikuwa kwa kioo. Ujiangalie vizuri useme hao mababu ni waende. Watakaa watu wako na unda wapepa ati. Na kwanza walikuficheck, si walikukataa. Na mkadanganya na huyo boss lady, oh sijui huyo ndio mfanyakazi nimeleta. Wewe na akili zako badala useme wacha ninyawana nitafute watoto wa nje, unachukua mtoto wa juu. Ndio na mimi niko na sababu zangu. Wachana na sababu. Hizo sababu na shida ukisema wachana na sababu. Ungetafuta mtoto wa nje ndio nikutambue kweli umechukua nguvu zangu. Na ndio nijue kweli babu amechukua nguvu zangu amepea mtu mwingine. Unaniona? So nyinyi mlienda hapo mkafanya mambo yenu, mkatoka. Na wakati ulitoka nilipigiwa simu. Si ati sikujui. Kwa hiyo mimi ndio. Na siku anajua wewe ni bibi yetu. Juu kila siku nikiingia nyumba na badaka jojipe yake, bibi yangu wako nyumbani, hata juse nikipigia simu, mama anataka kuja Nairobi na sina fare. Kwa hivyo wewe ukikuja Nairobi, ulikuwa unakuja utuipo na hapa anafanya kazi gani, lakini unakuja kutafana na kazi ingine niwezi kusaidia. Huyo kwa sileji alikuchukua, anakupea kazi, alikuwa anakupea na mpea kwa kazi ya kufanya nini. Nini ingine unanificha? Wachana na kitu yenye tunakuficha. Huyu boss lady huyu. Huyu mwenye anatufanya hivi anajua chuo za watoto. Alikuambia yeye anajua chuo gani? Kama anapelekewa. Nataka mzee mbili uniambie. Ni nini ingine tunjia anaficha? Kama tumeishi na yeye hizo mlipa zote. Na siku anajua na safirisha watoto. Anafanya kazi gani? Acha ni kuambie my friend. Sababu wewe ndo unamjua sana. Acha ni kuambie. Hata simu italia. Hello. Angoja kidogo nimefika home. Wewe si kwa nara. So na nijua tu mimi ni mama sikona. Yaani leo baada hapa nimepata na wakati mazingira zingine hapa za zenye siwezi fanya kazi pale. Venye nimekanyaga kuwapo hakuna kitu kinatafanyika. Mtoto bado tunaongea. Nataka anipeleke mahali nipeleke huyo mtoto nimchukue. Na mchukue nikuwekee kuja uchukue upelekee mamako alee. Huyu mwanamke si mwanamke. Sawa. Niambia usijui ulimpiga, sijui ukafanya nini, sijui ukafanya aje na ukatoka ukaenda. Wapi? Ile msiba ile ukambani. Sawa, wewe ukimaliza kufanya service ya hiyo trailer, wewe teremka uchukue usiko upeleke kwenye mnapeleka na feel free. Nimejitokezea sasa, hakuna kitu kingine itakusumbua. Wewe wacha na huyo mwanamke amemwandika. Huyo ni kama inaitwa kunguni ama ni kikiriria. Hata kadogo unafinyaka tu hivi kanatulia.
si wewe wakati tuliandikana tulijua nilikupea background yangu yote utajua. Sawa. Au ukipaki msiko utaniambia baadaye. Poa. Aya, sema. Ulikuwa unasema ni kuhusu joji wako. Wewe hasa nini nimekuleta hapa? Nataka mtoto. Nataka mtoto. Mimi hata nikiza nyumba sitaki juu. Hizi zenye umebeba ni shadow. Joji atapeleka msiko hivi akirudi na mwekea kwa mzima. Pesa ni nani? Ungenitafuta nikuandike lakini sio hiyo posti yetu. Manielewa? So, ile kitu nataka kubwa sana ni mtoto wa joji. Ndio nataka. Umpeleke wapi? Wewe acha kusema ninampeleka. Mimi siendi kuuza mtoto wa joji. Juu ningekuwa kuuza ule mtoto, ningemuuza wakati ulikuwa leba. Juu hata kwa leba nilikuja na nikakuletea present ukachukua but huku jua mtoto wa joji. So, sijakataa. Lakini huyo mtoto namtaka. Nataka umpe kwa posileti unirudishie. Kwa sababu nimekwambia posileti hakuna mali atanipeleka. Tulishakosana na mimi na yeye ni stima na maji. Kama tutapatana na hii mali utakuwa wewe mwenyewe utatoroka. Nikikupatia mtoto nitapata nini? Mimi uniuzie mtoto. Mtoto wa joji ndio sitaki kuuza. Wewe kama ulipewa biashara tafuta mtoto mpelekea presidenti. Lakini damu ya joji ni ile kitu tulikaa naye chini tukaagree. Kitu yenye inakusa familia yako. Sasa nataka pia mtu niharibie kazi. Kwani mtoto wako ndiye anakupea biashara? Mtoto ni wangu na yeye. Mtoto wako ndiye anakupea biashara. Thank you.
Niko tu kwa kulotienyo hapa. Kwa wakani ya biya.